And on human wildlife conflict, one person died after he was attacked by an elephant in Masongaleni ward of Mtito Andei area, Makueni County. Chris Musai was tilling his farm when the jumbo trampled on him. The incident has sparked the wrath of Makueni leaders who expressed dissatisfaction in the way the issue of human wildlife conflict is being handled in the county and threatened to sue Cabinet Secretary Penina Malonza for negligence. Waziri Malonza. Ipo wakamba wengi wanaanza kuwa waziri wa wanyama. Mtu ya pili ni director wa KWS. Mtu ya tatu ni ule officer alikuwa ground, akafanyiwa conduct na akachelewa. Wakati umepatikana pale kwa mpaka, unawekwa pingu, unafunguliwa mashtaka ingine. Wakati ndovu ametoka Ikunduku, ameua mtu. Huyo ndovu mumeweka pingu.